kwa street bado. Hapa ni wapi? Ngong 111. 111 Ngong kwa street. Unaitwa nani? Ah, naitwa Godrick Blackout G. Aitwa Godrick Blackout G. Umesikia hiyo jina? G. G bana. Yeah. These are our G bana. OG. Mm. Mimi naitwa K. K sana hapa. Aha, tuko na swali moja tu hapa hivi. G. Ukitaka kushuka gari unasema ngaje? Shukisha. Shukisha. Ukiomoka uende maji utambia aje donda? Shukisha. Ajui kizungu. Ajui Kiswahili, ni mlami. Ajui Kiswahili. Eh, ni mlami bana. Ah, tunasema aje. Tuzi sema drop me. Aha. Wote isema aje, wote ambavyo wote isema. Acha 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 azikague. I've just arrived at my destination. So? I have to alight. Alight the bus. See ati nini. Our G amesema. Alight. Alight. Who unapanda mat? Yeah. Kishia na pilka pilka tasilio. Yeah. Amataki, amataki endea mambo zake. Ukiendea mamali. Yeah. Ukifika unambianga jedonda. Yeah. Unambianga jedonda ukifika yu stipenyo neshia. Nikifika stage ama niki eh penye unashukia. Penye unashukia. Penye unashukia. Sinamwambia nashuka na hapo. Unashuka hapo. Aha. Alafu sasa kama umefika maju. Ni mlami na donda. Unamchapiaje? Na kilami. Na kilami. Na kilami. Eh. Ndio. Sinamwambia aje. Yaani ni nimefika destination. That's my destination. You can drop me there. You can drop you there. That's my destination. You can drop me there. Unapanda ngamati? Eh, yeah, napanda ngamati. Ah, ukitaka kushuka unaambia ngadondaji. Sinamwambia chuo niweke mali nataka kushuka, akani ashuka kare na mwambie ashukishe kare. Haya. Same stage. Haina jina. Aha. Uh-huh. Katikati ya barabara. Aha. Uh-huh. Sawa. Utamwambia aje? Hiyo hiyo stage haina jina. Nchomwambia ashukishe hapo. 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 Sasa assume umetoka Kenya, umetravel. Maybe uko South Africa. Aujui Kizulu. Alafu the only thing unaweza talk ni English, ndio communication. Uh-huh. Unataka kushuka hapo. Lakini upajui, lakini ni hapo utamwambia. Utamwambia ashukishe. Utamwambia aje ashukishe na Kizungu. Nchomwambia I want to alight there. You want to alight there. Una panda ngamati, sindio? Unaniambia ni aje, nishukishe hapo, sindio? Unaniambia donda hivyo. But hebu imagine umeomoka ukienda majuu. Na unataka ku dondoka, unataka kushukishwa na Kizungu unaweza semaje? Unajue auende mwisho wa gari, vile tunasemanga ati mwisho. Afike mwisho bali. Drop me there. Drop me there. See out in any. So unaweza mwambie tu drop me there. Drop me there. Una think you only the right way ya kusema? Kulingana na mimi. Kulingana na wewe. Eh, solo. Wewe unapanda ngamati? Mimi upanda ngamati sana. Sana. Sababu imagine unataka ku drop. Maybe umefika si stage ya mwisho bado unataka ku drop. Unaambia ngadondana Kiswahili ya kushika. Ukitaka kudondoka aje. Weka hapo. Weka hapo. But imagine kolo, unajua sisi tunakuwa na dreams za kuomoka. Si ndio? Tumeomoka, umefika majuu pale nini umebarizi yako kama acha nitoke state. Nifikile state ingine. Lakini ujuyo state jina, lakini wata kudrop hapo. Na Kizungu utasemaji udondosho. Ama state iko katika, kwenye unataka kushukia, iko katika tia state. Hey, unataka gari haitafika mwisho, atasema mwisho wa gari. Hey, unataka kudondoka, na Kizungu utaambiaje huo mlami? Mid center. Mid center. Hey. Ani unataka kushukisha, unataka kushukisha, utaambiaje. Akushukisha na kilami. Drop mid center. Drop mid center. Unapanda ngamati? Mpanda mati. Manyanga. Manyanga tena. Si mati, manyanga. Haya, wewe ni mmuri wetu, apananga manyanga. Unambianga aje dondo kita kushukia katikati ya barabara? Shukisha. Haya, shukisha. Ukiomoko wende majuu pate mlami ndo donda. Ukiomoko wende majuu pate mlami ndo donda. Aji Kiswahili. Uwezi mwambia shukisha. Utamchapia aje? Anglaje hizi swali na fahamu. Eh, utamwambia aje? Utamwambia aje? Utamwambia aje niende majuu. Ta practice Kizungu tukienda majuu. Unasema sasa sasa imagine kwa majuu. Sasa ndio drop. Uko kwa ndani, unataka kushuka ndani hujafika nini mwisho wa stage. Hadi gari nasimama. Lazima umwambie asimame. Drop me off. Drop me off there.
Yon kulingana na Ken. Ken. Kulingana na Ken. Ken amesema drop me off there.